Bridge. Generations of all Kenyans, and we are telling the police, we are doing this for you, because they are not able to join us, and not tear us, and we are telling you, this is our money, you are misusing it, this is our money in a right way, and we are telling this government, you can see this Josh in a Baba, it is a matter of time, we will take that step as we win this country, in the right direction. Yeah. Your daughter is an ambassador. Right. Your son is an ambassador. Why don't they work in Mutembei? Don't take us for granted. This is a new generation, and we will come for you direct. And we will not fear any God. We only fear the way of judgment. Kumwambia President Ruto, tumechoka na false promises. Tunataka matendo, sio mambo ya kuongea tu. Bei ya vitu lazima irudi chini. Na sio ati tunaomba. Tunachaka bei ya vitu zirudi chini. Tena hatutaki nyumba, tuko na manyumba kwetu penye tunalala. Hakuna pahali tutaenda na hizo manyumba. Tunataka bei ya vitu zirudi chini, sukari irudi chini, kila kitu irudi chini. Tunaomba serikali punguze bei ya mafuta sana sana. Tumeumia sana serikali, sini watu wa pikipiki. Tunasafiri kila siku. Tunaomba serikali ipunguze hiyo mafuta sana. Ipunguze mafuta sana kwa sana, tunaumia kabisa. Tafadhali, serikali, President Ruto, tunakuomba upunguze hiyo maneno. Kama ni ufanya maandamano kila siku, ni lazima kila siku hadi siku yenye utapunguza hiyo mafuta. Migori, nasema Ruto ni president ya wachache. Ruto ni president wa Chebukati na wale wa Venezuela. Mimi nataka kusema, Ruto aache kutupima. Tafadhali Ruto achia baba kiti chake. Tafadhali ondoka saa hii. Juu tutakosana na wewe vibaya sana. Nasikia vibaya. Wakati uliingia fuel tulikuwa tunaweka 120. Saa hii fuel ni 200. Unafikiri fuel ya 200 unaweza fanya nayo nini?